tuangazie mazingira katika juhudi za kutumia maeneo ya misitu kwa manufaa ya mazingira na hata kwa usalama wa chakula maafisa katika msitu wa bunyala kaunti ya kakamega wameanzisha mradi mpya wa, wa kipekee ambapo jamii zinazoishi maeneo hayo zinaruhusiwa kuendeleza kilimo chao lakini lazima zihakikishe miti inapandwa wili lusige anaarifu unaweza kudhani kuwa ni wafanyikazi walioajiriwa kupanda miti kutokana na idadi yao hapa la hasha hawa ni wakulima walioruhusiwa na usimamizi wa msitu mkubwa wa bunyala kuendeleza kilimo cha nafaka katika msitu huu ila tu ikiwa watakubali kupanda miti katikati ya mimea yao jukumu la wakulima hawa ni kuandaa miche na kuipanda kote wanakulima kando na kuhakikisha kuwa wanaipalilia sawia na nafaka zao mwisho wa mwaka wanapovuna mazao yao miti inabakia kuwa rasilimali ya serikali chini ya usimamizi wa misitu nchini tunasema participatory forest management mimi nikifaidika kwa msitu pia nini nifaidishe msitu pia kwa upanzi wa miti kwa upanzi wa miti na kulinda e, kama kuna watu wanaweza ingia kwa msitu bila ruhusa ya kenya Forest Service. kando na hayo wao ndo wahusika katika kulinda msitu huo huku wakihakikisha hakuna mtu yote anayekata miti kuchoma makaa wala kutemakuni baada ya miche hiyo kukua hawaruhusiwi kulima tena katika eneo hilo ambalo hugeuzwa kuwa malisho ya mifugo yao pekee na wao huhamishiwa sehemu nyingine kulima na kupanda miche sasa wamepanda maelfu ya miche katika sehemu walizolima Right serikali ilitoa makataa kupitia kwa wizara ya mazingira kusimamisha ukataji miti uamuzi huu ulifanyika baada ya kenya kutajwa na wataalamu wa mazingira kuwa inakabiliwa na hatari ya kugeuka jangwa ikiwa ukataji miti kiholela na uchomaji makaa utaendelea bila ya hali ni tofauti katika msitu huu wa bunyala ambapo wakulima wameweza kujitolea kuhakikisha kwamba wanapanda miti ili pasiwepo na ukosefu wa miti hiyo